mkataba na watu wa kujenga nyumba 1,100 ya kwanza Nairobi. Nyumba 1,100, maneno ni mawili. Jambo la kwanza, tunahitaji vijana 5 kwa kila nyumba moja inajengwa, kumaanisha tunahitaji vijana 500,000 ambao watatusaidia kujenga hiyo nyumba. Kazi yenu sio kupiga kelele. Kazi yenu kupitia hapa Tagoreti, utaingia hapa Karen na ingia Kibira. Hiyo mfereji itakuwa tayari 10 hizia. Na vile vile tumesema ile maji tunatoa Northern Collector Tunnel ambayo inakuja Nairobi, hiyo maji, watu wa kwanza kukunywa hiyo maji ni watu wa Tagoreti na watu wa Lang'ata.